Mpenzi wangu, naomba nichukue dakika mbili zako ili nijieleze hisia niliyo nazo juu ya penzi niliyo nayo kwako. Mpenzi wangu, tangu tupendane na tukawa wawili wapendanao, nataka ujue na kupenda bila kipimo. Mapenzi yangu kwako haina mwisho. Nitaishi kukupenda milele daima. Kwa kila hali, mpenzi wangu, nitakuwa na wewe. Kwa nyakati za raha, nitakuwa nawe. Kwa nyakati za shida, nitandata na wewe. Mpenzi wangu, nimezama ndani ya moyo wako. Wewe ni mimi, mimi ni wewe. Mpenzi yetu imetufanya tuwe kitu kimoja. Sifichi kusema mapenzi yangu kwako ni kama mchanga ama maji kwenye bahari. Nakupenda sana mpenzi wa moyo wangu, na nataka nijue nimezama ndani ya penzi kwa moyo wako. Wewe ni mimi, mimi ni wewe. Tutakuwa tunapendana kwa kila hali, nyakati zote maishani. Nakupenda sana mpenzi wa moyo wangu.